Sasa kumtengeneza huyu kuku wetu wa KFC ama wa mayai, nina vipande vyangu hapo vya kuku. Nitavimarinate kwa kutumia pilipili manga, tangawizi mbichi, kitunguu saumu na maji ya limao. Hicho kitunguu saumu nimekisaga na chumvi nyingi ya kutosha, kwa sitaweka chumvi kwenye nyama. Kama mnavyoona hapo, nitachukua kontena langu ama libakuli. Kama mnavyoona hapo, tuna kuku, tuna mchanganyiko wetu wa kwanza ambao ni wa mayai na wa pili ambao ni unga ngano. Kwa utachukua kipande chako cha kuku kimoja, utakiweka katika mayai, kisha umekipaka mayani pande zote. Afu utakiweka katika unga ngano na kukipaka unga ngano pande zote. Ukishafanya hivyo, utakirudisha katika mayai tena kwa mara ya pili. Alafu utakika tena katika unga ngano kwa mara ya pili. Utakisha yani umekikia unga ngano vizuri. Alafu utakieka vizuri kwenye sahani yako pembeni ama chombo chako chochote. Alafu sasa utafanya hivyo katika vipande vyote vilivyobaki. Utaweka mayai, alafu unga ngano, alafu mayai, alafu unga ngano, alafu utaweka pembeni. Hivyo. Ukishamaliza vizuri katika vipande vyote kama mnavyoona hapa, utahakikisha mafuta yako yamechemka. Yaani yamechemka.
mafuta ilikuwa ni ya moto kabisa, nasema mafuta yako ni ya moto. Alafu nikatia wivu kwangu, nilipotia kuku nikapunguza moto. Unaona? Hiyo ndio itampa kuku ile crunch crunch yake ya juu, na nilipopunguza hivi moto sasa itasaidia kuku aive kwa ndani vizuri. Kama mnavyoona sasa, kuku wangu wako tayari vizuri. Sasa nitaenda kuwaepua. Kama unavyoona jamani, hii ndo iko crunchy vizuri, na nyama yetu kama mnavyoona huku ndani imeiva. Asante sana kwa kuangalia video hii. Kama umeipenda, usisahau ku like, ku comment, ku subscribe, na kama mnakiona iko kikengele hapo pembeni ya subscribe, pia kibonyeze ili upate ujumbe kila ninapopost video. Kama kawaida, tukutane wiki ijayo. Bye.